We go, you can hear Kiraki, where I went to see a Kenya Hussein Muhammed, and you're coming out with Tinga, you're going to kill once you're so much to Wiga, and we'll go somewhere which work to Kura was Kuaria, Koto, Rabara, Yawaga, Kuanaki, and Chorare, Avanchua, Benkoya, or Kuanaki Mukin, whatever, and go which goes to me and see a Ken. Tuweke rasilimali ya kutosha kujenga hizi viwanja ndio vijana waweze kupata ile mapato yao kutoka kwa mpira. Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya hatujaweza kujenga viwanja za kutosha, but most importantly ni pia tukijenga infrastructure tuweke uongozi bora. Bila uongozi bora hatuwezi kuendeleza mpira. And I think it all starts with these elections ambazo zinakuja. Talanta Kenya tuko nayo kubwa sana. Talanta iko, hata hapa nimekuja hapa nimeona wachezaji wa